Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tutajadili kuhusu jinsi ya kununua kompyuta sahihi. Kununua kompyuta inaweza kuwa kazi ngumu sana, hasa kama huna ufahamu wa mambo ya kuyazingatia pale ambapo unahitaji kununua ama kutafuta kompyuta ambayo itakuwa sahihi katika matumizi yako. Katika video hii tutazungumzia mambo muhimu ya kuzingatia ili kupata kompyuta sahihi kwa mahitaji yako ambayo unategemea kwenda kuyatumia katika hiyo kompyuta. So mambo ya kuzingatia wakati wa kununua kompyuta ni kama haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni aina ya kompyuta. Kikawaida kuna aina kuu mbili za kompyuta. Kuna desktop na laptop. Desktop ni hizi kompyuta kubwa na zenye ujazo mkubwa ambazo huwa zinakaa ofisini ama majumbani, ambazo hatuna uwezo wa kuzibeba na kuwa tunakwenda nazo katika shughuli zetu za kila siku, kwa sababu ni kompyuta ambazo kubwa na zina vitu vingi na hatuwezi kuzibeba tukawa tunazunguka nazo. Lakini pia kuna laptops. Laptops hizi ni nyepesi na zimekuwa zikitumika sana katika ulimwengu wa sasa. Zimekuwa zikirahisisha utumiaji wa hizi desktop, kwa sababu laptop una uwezo wa kuzunguka nayo na kwenda sehemu yoyote ile ambayo unahitaji kwenda. So lazima uangalie hapo ni kompyuta aina gani ambayo unahitaji. Kama ni desktop, iwe imekaa tu nyumbani na kuwa unafanya kazi zako, ama kazini na kuwa unafanya kazi zako za ofisini, ama ni kompyuta ambayo utakuwa ukiibeba pale ambapo unakwenda na kufanya shughuli zako popote pale. Unatakiwa uzingatie kitu hicho. Then lazima uangalie ukubwa wa screen. Ukubwa wa screen ni kipengele muhimu cha kuweza kuzingatia, hasa kama umepanga kutumia hiyo kompyuta kwa ajili ya kuweza kutazama movies, video, kuweza kucheza games mbalimbali, ama kuweza kufanya kazi za ubunifu kama video editing, graphic design, ambazo ni vizuri ukiwa na kioo kikubwa katika kufanya shughuli hizo. So lazima uangalie ukubwa wa screen, na ukubwa wa screen angalau uweze kupata kati ya 13 hadi 17 inchi. So ukiachilia ukubwa wa screen, pia unatakiwa uzingatie processor ya hiyo kompyuta ambayo utakwenda kununua. So processor ni ubongo wa kompyuta, na tunafahamu kazi kubwa ya ubongo. Kama ilivyo kwa binadamu, unapofeli ubongo basi binadamu hakuna kitu. Na hata katika kompyuta inapokuwa processor ina yumba katika kompyuta, maana yake haina nguvu, basi hata kompyuta inakuwa haina ufanyaji mzuri wa kazi zako katika hiyo kompyuta, kwa sababu processor ndio ambayo itakuwa ikichakata taarifa na kufanya programu zako kuweza kufanya kazi ndani ya kompyuta. Na processor zipo za aina nyingi. Kwa kawaida ambazo zinatumika sana ni hizi Intel ambazo ni Core i3, Core i5 na Core i7. Unaweza kuchagua kompyuta ambayo ipo na Core i5, na vile vile unaweza kwenda hadi Core i7 kama utakuwa na uwezo na budget itaruhusu. So ukiachilia processor, kuna RAM. RAM ni kama uhifadhi wa muda mfupi katika kompyuta. Kikawaida katika kompyuta kuna uhifadhiji wa data wa zile taarifa zako wa aina mbili. Kuna uhifadhiji wa permanent na uhifadhiji wa temporary, ambapo RAM inatumika kuweza kuhifadhi zile data zako kwa muda mfupi. So inasaidia kompyuta kuweza kufanya kazi kwa kasi na ufanisi. Unapokuwa na RAM ya kiwango kikubwa katika kompyuta yako, hata zile shughuli zako ambazo unazifanya katika kompyuta yako zitakuwa zikifanyika kwa haraka na ufanisi wa hali ya juu. So kiwango cha kawaida cha RAM ni 8GB, lakini unaweza kuhitaji zaidi ikiwa umepanga tu kutumia hiyo kompyuta kwa masuala mazima ya graphic design, video editing, ama kuweza kucheza games katika hiyo kompyuta, basi itakuhitaji wewe kuwa na RAM ya kiwango kikubwa zaidi. Lakini kwa matumizi ya kawaida ningekushauri uweze kuanza na RAM ya 8GB. So ukiachilia RAM, pia kuna hizi hard disk ambazo hizi ni permanent storage, na sasa kuna hizi SSD. Zamani ilikuwa sana zipo hizi HDD, lakini sasa hivi zipo SSD ambazo zinakuwa na uwepesi na nguvu zaidi ya kuweza kuchakata zile data na kuhifadhi data zako. So utaangalia wewe mwenyewe ni hard disk gani ya kwenda nayo. Unaweza ukachagua SSD ikiwa bajeti yako itaruhusu, kwa sababu kidogo zipo juu, lakini vile vile kama haitoruhusu unaweza kwenda na hizi hard disk za kawaida, ambapo utaweza kuchagua angalau uweze kupata GB 500 na kuendelea juu kama itakuwa una matumizi ya kawaida. So pia ukiachilia na hard disk, kuna graphics card ambayo unatakiwa uzingatie pia
Graphics card ni muhimu kwa ajili ya kucheza michezo ya video, games. Inasaidia sana ukiwa na graphic cards yenye uwezo mkubwa, ama kuweza kufanya kazi za graphics, video editing, zinakuwa zinaangalia sana graphics, uwezo wa graphic ya kompyuta yako. So graphic cards zinazotumika kwa kawaida ni hizi Nvidia ama AMD. So utaenda kuchagua graphics cards, kompyuta ambayo ipo na uwezo mkubwa kulingana tu na matumizi yako. Lakini kama una matumizi ya kawaida, basi unaweza kwenda na graphics card hizi za kawaida ambazo zinakuwemo katika hizi kompyuta zetu. Lakini kama itakuwa matumizi yako ni makubwa kama hayo ya masuala ya kucheza games ama video editing, basi itakubidi uweze kwenda na graphics cards ambazo zipo more advanced. So unatakiwa uzingatie kitu hicho. Pia bila kusahau budget. Budget ni jambo muhimu sana la kuweza kuzingatia wakati wa kununua kompyuta. Kompyuta zinaweza kuharimu kutoka shilingi 1000 chache hadi mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo itategemea mwenyewe na bajeti yako. Na kama hivyo vitu nilivyokutajia hapo, vyote hivyo kila vikizidi juu na bajeti inakuwa kubwa. So utaangalia matumizi yako, utaangalia bajeti yako, utaweza kubalance hivyo vitu hapo. So jinsi ya kuweza kuchagua kompyuta sahihi. Baada ya kuweza kuzingatia mambo hayo muhimu, unaweza kuanza kuchagua kompyuta sahihi kwa mahitaji yako, kwa kupitia tu hayo mambo niliyokutajia hapo kuweza kuzingatia. Hapa kuna vidokezo vya kuweza kukusaidia wewe kuweza kufanya uamuzi. So fikiria kuhusu matumizi yako ya kompyuta. Ikiwa unapanga kutumia kompyuta kwa ajili ya kazi za ofisi, unahitaji kompyuta yenye nguvu za kutosha kufanya program za kawaida, kufanya kazi. Ikiwa unapanga kutumia kompyuta kwa ajili ya games ama videos au kufanya kazi za ubunifu, graphic designs, masuala ya video editing, basi unahitaji kompyuta yenye graphics card yenye nguvu. So soma reviews vizuri kabla ya kununua kompyuta. Soma reviews za bidhaa ili kuona maoni ya watu wengine kuhusu utendakazi wake. Haswa hii inatokea mitandaoni. Sometimes unanunua kompyuta mitandaoni, kwa hiyo angalia comment za wale ambao wana comment katika zile review pale na kujiridhisha kwa ile kompyuta inapendwa ama ina kiwango gani cha ufanisi wa kazi zake. Na baadaye na wewe unaweza ukaenda kujaribu kutumia hiyo kompyuta baada ya kuzingatia yale mambo ambayo nimekutajia kule juu. Pia tafuta offer. Mara nyingi unaweza kupata offer nzuri kwenye kompyuta mpya ama zilizotumika. So kuna kompyuta ambazo tayari zimetumika lakini ni nzuri bado. Una uwezo pia kwenda kutafuta kulingana na bajeti yako na ukapata kompyuta nzuri tu ambayo utaweza kufanya kazi zako. Kwa kununua kompyuta sahihi inaweza kuwa kazi ngumu sana, lakini kwa kuzingatia mambo hayo muhimu, unaweza kupata kompyuta inayofaa mahitaji yako. So hakikisha unafuatilia hivyo vitu na unazingatia na kwenda na vitu ambavyo vitakuwa vinaendana na zile kazi ambazo utakwenda kutumia katika hiyo kompyuta yako. Ikiwa una maswali yoyote kuhusu jinsi ya kununua kompyuta sahihi, tafadhali acha maoni yako hapo chini. Na vile vile kama utahitaji kompyuta, basi nipo na maduka ambayo unayafahamu ambao kuna kompyuta nzuri na za bei rahisi unaweza kupata. Unaweza kunitafuta tukaweza kutafuta kompyuta ambayo itaendana na mahitaji yako. So asante sana kwa kutazama video hii, natumai umeweza kujifunza kitu kipya. So usikose video zinazofuata, tutakuwa tukijifunza na kuangalia sehemu mbalimbali. So share na wengine hapa tukijifunza. Asante sana.